Unanisikia eh? Tunakusikia mama. So Sharon alitoka kwa contract like almost 2 months ago, 1.5 months. Na mwenye alimtoa contract akamleta mahali sisi tunaishi, akamwachia Sara, akamwambia hapa ndo utaishi kwa Sara, ndo utakuwa unaenda kazi, ukitokea unakuja unakaa kwa Sara. Sharon akitoka kwa contract alikuwa sawa, hakuwa na shida yoyote. Lakini mwezi wa kwanza Sharon alipoenda kazi, akitokea kazi mwezi wa kwanza, Sharon alikuja akiwa na shida ya kifua sana. Na alikuwa ameshapelekwa hospitali na madam, na venye alirudi kwa nyumba tulimrudisha hospitali tena. Na tulipomrudisha hospitali alipimwa, akafanyiwa x-ray, akafanyiwa kila kitu na akapewa madawa, akakaa kwa nyumba akitumia hizo madawa, lakini hakupona. Ilitulia tu kidogo, venye tu mtu anaweza kunywa madawa inatulia, lakini ilikuja tena ikarudi baadaye. Venye ilituria, Sharon alidhani amepona, akarudi kazini kwa muda wa 4 days. Tukapigiwa tena na madam simu, Sharon amezidiwa tena. Tukamchukua Sharon tena, akakuja kwa nyumba, tukamregesha hospitali. Sharon akapewa dawa zingine, akapimwa na akapewa tena dawa zingine. Kukakaa, Sharon bado hakufeel vizuri. Lakini ni ile tu Sharon alikuwa anajikaza sana. Na hiyo ilikuwa like hii wiki tukikaribia Christmas and all that. Sharon tulimbadilisha hospitali, tukampeleka hospitali nyingine. Akaenda tena, akapimwa, akapewa dawa tofauti, alafu akaandikiwa clinic ya shindano ya siku 3. Kila siku shindano 2. Na bado alikuwa amepewa dawa zingine. Sharon alidungwa sindano hiyo siku ya kwanza, akarudi kwa nyumba. Siku ya pili tukamrudisha clinic, akadungwa shindano. Na hiyo siku alipotoka hospitali, alikuja, akaniambia, mimi alikuwa ananiita Jojo, akaniambia, Jojo, mimi nasikia niko tu salama, nimekuwa mrahisi, nimeanza kupona, na alikuwa amefurahia zaidi. Lakini hiyo siku Sharon, after kuniambia hivyo, venye tulienda kulala, Sharon alishindwa na kulala, akaanza kukohoa, akaanza nini nini. So hii asubuhi ingine hii kesho yake sasa, tukamregesha tena hospitali aendelee na clinic ile ya shindano. Shindano ya mwisho sasa. Sharon tukienda naye kwa gari alikuwa anashindwa na kubreathe sana. Alikuwa na shida ya kupumua na alikuwa ana breathe ile heavily, kubreathe. Akiongea kidogo anahema, akitembea kidogo anahema. Daktari venye tulimrudisha kwa hospitali, daktari akakataa kumchukua, akatuambia tuende kwa hospitali nyingine kubwa huku Saudia. Inaitwa Shemesi Riyadh. Sharon tulimpeleka hiyo hosi na tukaingia kwa emergency, tukaitisha stretcher, tukaekelea Sharon kwa kitanda. Na tulipoekelea Sharon kwa kitanda, kumbuka alikuwa na breathe heavily. Venye tulimwekelea tu kwa ile stretcher, Sharon aliacha kubreathe ile heavily. Venye tulimwekelea kwa hiyo stretcher, akaingizwa huko ndani, wakamfanyia CPR, kama unajua CPR ni nini. Wakampima, tukafanya wakamchunguza kila kitu. Sisi tumemngoja tu hapo tukiwa na Phyllis, ndo Sara sasa. So tukiwa tumekaa tu hapo, wakatuambia, wakatuliza kama sisi ni familia, tukawaambia sisi si familia yake. Wakasema wanataka mtu wa familia. Si wenyewe hatuna namba hata moja ya mtu wa familia. Tulihangaika sana huko hospitalini. Na kitu yenye ilifanya tupate namba ya mamake Sharon, siku ya Christmas, mimi tukiwa na Sara, Phyllis, tuliambia umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Hapo ndipo Sharon akatupea namba, tukatumia mamake pesa kwa simu. Kama mama Sharon aliona pesa kwa simu, anaweza sema aliona pesa ya watu wawili majina tofauti, tulituma pesa kwa mpesa hiyo siku ya Christmas. Na hapo ndo tulipata namba ya mamake Sharon. Na hata after Sharon tumeambiwa ameaga dunia, tulijaribu kupiga namba ya mamake, tukashindwa kumueleza. Venye alishika simu, tukashindwa kumueleza tutaanza vipi.
Unanielewa? So si tuliandikisha jina ya Phyllis, huyo ndo Sara, juu hakuna mtu wa familia alikuwa kwa karibu. Tukaacha Sharon amefungwa vizuri apelekwe kwa mochari. Na sasa tukatoka tukuje tena tuanze kujipanga venye tutaambia familia and all that. Sasa saa hizi tumetengeneza group huku Saudi Arabia. Watu wanaendelea na contributions na tunaomba sana pia huko nyumbani mjipange, maana tunahitaji pesa nyingi sana kusafirisha mwili wake Sharon afike nyumbani. Hiyo tu ndo niko nayo. So okay, tunashukuru. So in short, ulikuwa nimeambiwa hapo awali ya kwamba kifo ya Sharon imetokana na asthma, na pia alikuwa na infection ya kifua ambayo ni kama alikuwa imeanza kitambo kutoka Kenya, ilikuwa ina develop, so ilikuwa worse kwa sababu unasema kifua yake ilikuwa imejaa moshi. Kweli. Na kwamba kuna wakati alinyimwa kutumia Clorox mingi. Na mimi wakati wa kwanza kuencounter Sharon alikuwa anakuja kwa live yangu, wakati ule wakati nilikuwa nafungua live akidance. Huwa ni a good dancer by the way, she was doing a lot of jovial activities. Tumeambiwa kwamba Sara pia na Sharon pia amefanya kazi tu mwezi, alikuwa tu ametoka kwa Kemboi mwezi mmoja na akafanya kazi kwa wiki mbili peke yake. Kwa hivyo hakufanya kazi sana tambo augue. Ingine ni kwamba tumeambiwa mwili sahi uko Chemiz hospital pamoja na ID yake na kila kitu yake hospitali iko huko na group imeformiwa. Kwa hivyo kuna group ya WhatsApp. Na pia kwa wale wanatazama ni kwamba Sharon ama Shaz ameacha mtoto mdogo ambaye ako na ulemavu, na nadhani kama ninavyoangalia ni kama ule mtoto anashikwa pale ni wa Shaz, kama sijakosea. Naweza kuwa nimekosea, huyo mtoto ameshikwa na nani? Ni wake. Huyo mtoto ni wa Shaz. Kwa hivyo familia itahitaji usaidizi wetu mkubwa na maombi pia. Lakini kwa wale, one message kabla nitoke live ama kabla tuendelee kuongea ni kwamba wale wako huko wanasema baridi Riyadh imekuwa mingi, tafadhali mjikinge. Pia mpendane wenyewe kwa wenyewe, na tunashukuru kwa nyinyi kwa kuja live kuongea na sisi, kwa sababu ilikuwa ngumu kuwapata, lakini niliwapata na nikashukuru Mungu kwa kuwapata mmeongea, na hiyo ndio tulikuwa tunataka kujua. Je, mipangilio mpaka sasa hivi mmefikisha wapi, na ni kipi ambacho mnaweza taka Wakenya wajue kwamba mnahitaji msaada upi? Okay, sisi kwa mahali tumefika saizi, tumejaribu kucommunicate na embassy ya huku Saudi Arabia, Kenyan embassy ya Saudi. So tumeongea na mmoja wao huko, tunagoja barua ndo tuende tuandikishe majina yote ya Sharon, siku yake ya Sharon ya kufariki and all that, ndo hata huko familia iende huko kwa Ministry of Foreign Affairs, waende waandikishe msichana wao amefariki akiwa Saudi Arabia. Naam. Kwa hivyo sisi mahali tumefika saizi, embassy ya huku ya Kenya na embassy ya Saudi Arabia saizi inafunguliwa kutoka tarehe 2 hadi tarehe 6. Yes. Kwa hivyo sisi tunagoja barua kutoka huko nyumbani, ndo sisi sasa tuendelee na mipango ya embassy, ndo tuendelee kuchangisha contribution. Na tunahitaji usaidizi mwingi sana, nani pita kio. Tunahitaji usaidizi mwingi sana, maana sijui kama mnajua kusafirisha mwili si kitu rahisi. Ndio. Si kitu rahisi hata kidogo. Kwa hivyo naomba tushirikiane na familia huku Saudi Arabia, watu wenye wako kwa contract, wenye wako nje, wote tusaidiane tuweze kusafirisha mwili wa Sharon nyumbani. Na kwa sababu hatuwezi kutengeneza group tofauti huko TikTok, tunaomba kwamba kama kunaweza kuwa na link ikuwe shared kwa one of the bios kwa TikTok. Nitashare pia link kwa my TikTok account. I will also share the link kwa my WhatsApp status as well as your freelancer. Tunaweza kujoin your group, tunaweza kusupport, because a hand that given is blessed. Kumbuka kwamba ni mmoja wetu ako nje amefariki, na mimi kitu inaniuma zaidi ni kwamba hata alikuwa fan wangu. Na zaidi ya hiyo ni kwamba ameacha mtoto mdogo unamwona pale, na tena zaidi ya hiyo ni kwamba ni mtoto mlemavu. Ni kitu ya uchungu sana, ikiwa kwamba alifanya kazi kwa mwezi mmoja peke yake na akafariki. Familia, tunaomba Mungu awatie nguvu katika hali ngumu.